Ruto. Nataka tu niwaulize wa Kenya. Jana tulikuwa na rais kule bunge. Na aliongea moyo wake wote. Wakenya wengi walikuwa karibu kidogo wakose tumaini na sio kwamba kazi haifanyiki, lakini kwa kuwa wale wanaaminiwa na uongozi, iwe ni uongozi ya kidini, iwe ni uongozi wa kiserikali, iwe ni uongozi wa aliyeyote, wengi walikuwa wamefika kiwango ya kueneza uvumi na uongo kwa Wakenya kwamba rais anasema uongo. Lakini siku ya leo hii ni ushuhuda kwamba rais William Ruto asemi uongo na anafanya kazi yake, na kazi yake inaonekana. Nitawauliza wa ndugu zangu viongozi wa kanisa, wako kielelezo Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation. Waje hiyo ya Gamgeti ya Dennis, hiyo ya Dennis ni ya wakora. Mimi nilienda Sunday school na mimi najua Biblia iko na vitabu 66, na naweza kuambia kutoka Genesis mpaka Revelation. The Bible inaongea kuhusu tumaini. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 4, inasema chochote kilicho na uhai kiko na tumaini. Hata umbu ambaye inaishi ni afadhali kuliko simba imekufa. Wachungaji ambao wako mahali hapa, tuwapatie wa Kenya tumaini. Sio rahisi kubadilisha Kenya kwa siku moja. Tupatie rais nafasi ya kufanya kazi. Rome was not built in a day. But we will not sell despair and hopelessness to Kenyans as if we have the best option than what the president and the Kenyan government is providing for its own citizens. To ensure all Kenyans can access affordable health care with equity and equitable access at the same time. Toto tuwa Kenya wasemui wapate ile huduma, wale wa town na wale wako mashinani wapate sekta ama huduma ya afya kwa pamoja.